nimesema usio ni mtu alifunguliwa ni dhulu ngatena lwenge wakati mtu atulade vita farao ngeyo farao anajua kifini na toka kiana mtoto wake alikufa chupani kajo mkaka moto nje ikulu wakome wengine walipita tufike ikulu ya kujulikana ndo ngene na sayo duro kujulikana mimi nimekuja kata shame hata sasa we do brigadia naishi brigadia kwa Nilisema that you didn't know what to do, go head to head.
Satan ya kotopera kichwa kwa kichwa. Katopek mana damu ndo dalahu. Hata kama kuna nguvu na leteshe na watu kwenu. Adani fwendi ninya kwa mbedi nitie. Nataka kuna mwenye kuombea yupo. Ikumine ndimigo. Yale unaona inakutendekea. Choka nagi. Ebu yasaje. Kama kike dwara ni chuo majati. Mali nimefikiria nataka mume mjasiri. Dwara zako majati. Unataka mke mjasiri. Uko na hoga bora. Anasema sina neno. Mimi wageni na olayo. Mama wangu alishindwa na hiki. Kanode nywala nyati. Akienda kuzaa mtoto. Kwa kona dawa ni ya Kwa kasema boma Kwa kinyalare Hauta weso Watina
kunea wakasema ime dala wewe boma utu somo ule wa sofia wakini nagi wangi utayona dala no hiyo boma ukonelea hakabiwa ukikapaka wewe ikifika 12 ipodere anajijonga kina honge hakuna muzima hiku mokote vitu vyote hiyo mabaya wazina kuja mizuri hefo ya koyo sina nimitajiani kuna kepo njini na wali kima honge kanyo kuna wai yeso wato yeso nasema ngatu ile utu achamini inasa anokoleo Yesu niko kutulia maandiko yasema ni alfa yeye ni alfa ni omega na ni omega Mungu huyo inaongelea anaitwa anachakwa ndiye mwanzo yeye jiko tena ni mwisho na watu ni na nasema wenye ango anaweza wenye ango anaweza yote nyasai Mungu fino na Ibrahim akajidhila kwa Ibrahim kwa Ibrahim kabia Ibrahim anaweza naweza vyote fino na Jacob akadiriza kwa Jacob Jacob Yakobo analuduto naweza yote fanya na Isaya analuduto naweza yote Isaka Isaka analuduto naweza yote ukone Musa akabia Musa ndio Musa nasikia Musa na fanya nijidirisha na Ibrahim kwa Ibrahim Isaka Isaka Yakobo na Yakobo kaja saa kama Mungu analuduto naweza yote udiamba na jioni sasa hadi chungu nuga hata mume ni mkali mimi ni Yesu uko na Yesu analoboy anaweza kutuliza king hata kwa mkali mimi ni Yesu Yesu nyalo Yesu naweza Uigo Nasikia Tunia Anasema Nyalo ruto Naweza vyote Nalote Anaweza yote Yambone Sioni Zero Yesu Weleza Yesu Nyalo ruto Naweza vyote Hili mealo Hili nabiliwa Hili ngema Hili yae Hili mealo Yesu nabili Hili jeno Hili mtumaini Hili mealo Yesu nabili Hili nuwako Hili kiwabu Hili aso Hili aso Hili aso Lazarasi Hili aso na Yesu nabili Yesu nabili Yesu nabili Yeah, yeah, yeah.
kabila yuda ya kwari joka jesha chukwe jesha chidiri pamari chidiri wajeni wako chidaka usukani chukwe usukani mkono chidiri elwete kwe mkwani chidiri elwete usini kumkoni mwako chidiri gano usini tumebe chidiri ono ujeli ni mechwe chidiri awo chidiri marupitabi azo yu meku ma yasada yasa meyula peke la kisama pala kisama yasa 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 meukisa yasa yasa meukisa Yesu ni Bwana. Hiyo unasikia? Ningiona tutmi wewe.
Thank you.